ningekuwa Mziwanda ningeomba radhi. Mimi ningekuwa ndo Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, yani si lazima watu kulielewa neno mshangazi, sio lazima, kwa sababu upati kuingia peponi wala usipolijua uingii motoni. Sahihi. Neno mshangazi. Kwa hiyo sasa wewe ukingangania kuwaelimisha watu walijue neno mshangazi, mimi naona hakuna faida. Kama mimi ningekuwa Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi watu. Sahihi. Kwa mfano mimi naelewa yeye anakusudia nini kuongea vile anakusudia nini, mimi naelewa. Yeye kakusudia vizuri tu. Mishangazi ni ile mjanamke yenye umri mkubwa, labda walifiwa na wazee wao na waume zao wakabakiwa na mipesa. Wajane wana mipesa mingi, basi wanatafuta mume mdogo, njoo nioe, anamuoa, anakuhudumia yeye. Hiyo ndo mishangazi tuliyokusudia mimi na Sheikh Mziwanda. Lakini sio jitu limeziniwa huko, limepata pesa katika zina, alafu ndo liwe mshangazi ulifananisha na Mama Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Au mfananishe Nabii Zulekha yule alokuwa akitaka kumbaka Nabiullah Yusuf. Yule Zulekha baadaye alikuwa mke wa Nabii Yusufu, na yeye ni mwanamke mtukufu vile vile. Si katika wale waliotajwa watukufu, lakini yeye kwa sababu aliolewa na Mtume, basi ni mwanamke mtukufu. Kwa hiyo huwezi kumfananisha yule Bi Zulekha na wazinifu hawa wa sasa, maana kuna mishangazi mingine mizinifu. Hiyo ndo inataka kuishi na watoto bila ndoa. Hiyo mishangazi hiyo hawezi kufananisha na watu wa kheri. Basi nadhani watu washakuwa wanaelewa sasa hivi. Wamsamehe tu Sheikh Mziwanda kwa kule kumtaja Mama Khadija na Mama Zulekha kuwafananisha na mishangazi. Lakini kama ikiwa mishangazi ya kheri, unaweza kufananisha nao. Sijui umenielewa. Jazakumullahu khair. Naam.